kuja kuwashukuru kwa dhati kabisa. Nyinyi wenyewe mliorganize kongamano la kuombea taifa na kuombea uchaguzi, tukakaa pale uwanjani mkaifanya kazi ile kwa mapana kabisa na kwa wazi, na mkasema maneno mengi ya busara mazuri, lakini mkaomba. Na kweli mimi nimeamini ukimshirikisha Mungu kweli mambo haya yanawezekana. Hatimaye mlichokuwa mmekiombea katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla, leo tunasimama hapa wote tuna nyuso za furaha kwamba uchaguzi katika eneo letu kwa matamanio yale ambayo mliyaombea siku ile umepita kwa salama kabisa, na hali ikawa tulivu mpaka leo hii tunapozungumza hapa, hali ni nzuri. Aidha, naomba muendelee kuombea mkoa wetu. Nyinyi viongozi wa dini muendelee kuombea mkoa wetu, lakini muendelee kusisitiza maombezi ya kila mmoja aweze kuombea mkoa wetu, lakini na taifa letu kwa ujumla, ili tuweze kutafuta maendeleo ambayo tunahitaji, na mali na vitu vingine vyote, shughuli zetu tunazozihitaji ziweze kwenda salama. Niwaombee mafanikio mema kabisa katika kazi zenu za kiroho na kijamii. Amani iendelee kubaki katika mioyo yenu na katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Tuseme wote amina. Na asanteni sana kwa kunisikiliza viongozi wangu wa dini. Kiukweli sisi kama mkoa tunawashukuruni sana. Kama nilivyowaambia viongozi wa dini, viongozi hawa wa kamati ya ulinzi na usalama wamesimama kidete, na wao kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa. Yapo mambo mengi ambayo kama kila mmoja angekuwa anajua vikosi hivi vinafanya kitu gani, basi inawezekana taharuki au wengine wasipate usingizi, lakini tunasimama, vikosi hivi vinasimama ili nyote nyie muweze kupata usingizi na nyote nyie muweze kufanya kazi zenu bila hofu. Ni kweli tulikuwa salama, lakini ni kwa sababu wenye majukumu yao waliyatekeleza kwa dhati. Nimewaambia vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yao kubwa. Tunayo intelijensia nzuri sana na imara sana katika mkoa huu. Kwa hiyo attempts zote ambazo zilijaribiwa kufanya mambo ya hapa na pale, kwa kweli hao watu walikamatwa kabla hawajafika kutekeleza yale waliokuwa wamekusudia. Yapo maeneo vyombo vyetu viligundua watu ambao wana nia mbaya wamepanga aidha kuchoma moto au kulipua. Vyombo vyetu viligundua mapema. Ndio maana wananchi wa mkoa wa Tabora mliona tuliweka vizuizi vingi huko mabarabarani, ili kuhakikisha kila anayeingia katika mkoa huu anaingia akiwa salama na atatoka akiwa salama. Na bahati nzuri vyombo vyetu vya usalama vilitambua hilo mapema, na waliokuwa wamepanga kufanya kazi hiyo ilikuwa ikiongozwa na mtu anaitwa Abdalla Hamad. Alikuwa amepanga madumu ya lita 20 yenye petroli na alikamatwa red handed. Kwa hiyo tulidhibiti kwa namna hiyo. Ndio maana viongozi, hayo mambo hamkuona yakitokea, si kwamba hayakuwa yamepangwa. Yalikuwa yamepangwa, lakini yalidhibitiwa. Tunao vijana 5 ambao tunawashikilia, jeshi la polisi limewashikilia, na baada ya hatua za kisheria kukamilika watafikishwa mahakamani. Wote hao walikuwa wamejipanga kwa namna tofauti tofauti kuhakikisha aidha sehemu nyingine zitachomwa au zitalipuliwa au kufanya maangamizi ya aina yoyote kulingana ambavyo walikuwa wamejipangia. Na mmoja akiwa ni mtumishi wa kujitolea katika hospitali yetu ya mkoa wa Rufaa Kitete, tunaye tumemshikilia huyo kijana, yupo polisi pale. Kwa hiyo na wengine wapo ambao tunawatafuta baada ya kuona wenzao wamekamatwa. Wao walikimbia. Hatujui kama haya yangetokea nini kingetokea. Je, ni maafa? Ni maangamizi ya aina gani? Kwa hiyo tutaviomba vyombo husika, polisi na majeshi mengine, naamini taratibu zinaendelea za kisheria. Muda mfupi kuanzia leo tutawafikisha mahakamani, na ninyi mtaona, na vyombo vya habari hivi vitarekodi matukio yote mpaka kesi zao zitaendaje. Baada ya kuyasema hayo,
ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tabora. Asanteni sana kwa kunisikiliza.